Habari na karibu tena Maujanja Zone. Siku ya leo nimekuandalia video hii ambayo nitakuwa nikikuonesha namna gani unaweza kutengeneza pesa kirahisi kabisa mtandaoni kupitia application hii niliyokuletea siku ya leo. Na kilicho cha kitofauti ni kwamba hapo hii nitakuwa kwenda kufundisha na kukuelekeza siku ya leo itakuwa ni application ambayo ikikuingizia pesa kwa vitu ambavyo utakuwa ukivifanya virahisi sana katika mtandao huu, lakini utakuwa ukipata katika mfumo wa Bitcoin. Ina maana ni Bitcoin earning app na ni namba moja kwa kweli. Kwa utafiti niliofanya mdogo ni kwamba ni moja kati ya application ambazo zinakuwezesha wewe kupata Bitcoin kwa kirahisi zaidi, na utazipokea coin hizo mara moja baada ya kuwa umemaliza kufanya vitu virahisi katika mtandao huu. Kwa hiyo hii ni Maujanja Zone. Kama bado hujasubscribe, hakikisha una subscribe kwa maana unapitwa na mengi. Njia hizi ni simple sana na zitakwenda kukuwezesha wewe kujiingizia kipato na vile vile kuwa mtu ambaye unaishi kitofauti, kwa sababu watu wengi bado wanashindwa kuzipata hizi fursa na kuzichangamkia ipasavyo. Kwa hiyo bila kupoteza muda tutakwenda kutazama namna gani inafanya kazi. Kwa hiyo namna ambavyo video hii nimeiandaa ni kwamba hapa sasa nitakwenda kukuonesha namna gani unaweza kutengeneza pesa. Na maana nitakupitisha haraka kwenye zile features kwamba ina vitu gani, utaingiza pesa kwa kufanya nini na nini, na namna gani unaweza kutoa pesa yako, yani unaweza kutoa coins zinazozipata katika mtandao huu na kuwa Bitcoin na utakwenda kuzipokea. Na hata pia ukitaka kutoa Bitcoin kuja kwenye pesa yako ya kawaida unaweza kufanya hivyo. Kwa hiyo nitakwenda kukuelekeza haraka kupitia hatua hizo na utaweza kufanya hivyo kirahisi kabisa. Kwa hiyo baada ya kukuelekeza hivyo, nitakwenda kukuelekeza namna gani unaweza kuipata application hii kupitia link ambayo nimekuwekea hapo chini. Nitakwenda kukuelekeza namna kwenda kuipata hii app na kisha kuanza kuitumia, namna gani unaweza kuanza kuitumia, namna gani ya kujisajili kirahisi kabisa. Kwa hiyo ambatana nami mpaka mwisho tuende kufahamu pamoja namna ya kutumia. Okay, baada ya kuwa umelogin, hivi ndivyo ambavyo muonekano wa application hii itakuwa kionekana. Na maana baada ya kuwa imemaliza kuload hapa, tutaona offer na kazi mbalimbali zikiwa zinaonekana. Kwa hiyo itakuwa ina load haraka na kuonesha kazi hizo. Okay, kama unavyoona hapo tayari mtandao umefunguka kama hivi kabisa, tayari kwa kukuwezesha wewe kufanya task mbalimbali. Task rahisi sana na ni platform bora kwa kweli kwa mwaka huu ambayo inaweza kukusaidia wewe kujiingizia kipato mtandaoni na ukawa mtu wa kitofauti kabisa. Kwa hiyo kama unavyoweza kutazama vizuri hapo kwamba tukianza na huku juu kabisa feature zake, juu kabisa top hapo, ukitazama top hapo kabisa utaona kuna sehemu ya coin. Na maana hapo itakuwa ikikuonesha username na idadi ya coin ambazo umezikusanya kwa wakati husika. Lakini hapa ni sehemu ya top offers ambazo ndo hizi zinaonekana hapa. Hizi zote ni top offers. Kuna kazi mbalimbali. Lakini pia nikukumbusha kwamba hii ni application ambayo itaweza kukuwezesha wewe kufanya kazi mbalimbali, ikiwemo kucheza magemu. Kama nilivyozungumzia njia zingine mwanzoni, utaweza kucheza magemu kirahisi kabisa kupitia platform hii au application hii na utajiingizia pesa. Pia utaweza kufanya vitu mbalimbali kama ninavyoonyeshwa hapo. Kama unavyoona hapa ni sehemu ya survey. Ukigusa hapo utaweza kufanya survey. Surveys ni maswali marahisi ya tafiti, ukiyajibu utakuwa unajiingizia kipato. Hapo utaweza kuzungusha spin na utajipatia pesa ambazo baadaye zitakuwezesha wewe kupata Bitcoin hizo ambazo nakuzungumzia. Pia utaweza kufanya vitu mbalimbali. Sasa twende tukaone kazi zingine zaidi. Hapo nikianza na hapo, hii ni sehemu ya kucheza magemu na kulipwa kama inavyoonekana hapo. Pia kutakuwa kuna ads au matangazo yamewekwa. Ukiklik hayo matangazo utajiingizia pesa katika mfumo wako. Nikijaribu kugusa hapo italodi. Ikifunguka kama hivi na kuonesha kwamba hii mfano ad ya kwanza hii hapa ambayo iko hapa. Ukigusa na kutazama utajiingizia kiwango hichi cha coin kama inavyoonekana hapo. Coin 15 itaongezeka kwenye balance yako, na kigezo tu ni kuview kwa sekunde hizi zilizowekwa hapo 15. Kwa hiyo unaona hapo matangazo yako mengi. Kwa ukitazama hayo matangazo yote utajiingizia kiwango hicho cha coin. Pia kuna vitu vingine kama hivyo kuzungusha
kuspin. Lakini pia ukishuka chini kabisa ndio unakutana na hizi kazi na vitu mbalimbali zaidi. Unaona hapo hizi zote ni surveys, utakuwa ukijibu maswali. Lakini kama nilivyokuambia, ni njia nyingine unaweza kusaidia wewe kucheza magemu, ukaenjoy, kujifurahisha, lakini pia ukaingiza pesa. Ukishuka chini kabisa huku kama unavyoona kuanzia hapa sasa, utakuwa ukiona hizi offer. Mfano hapa utakuwa ukicheza hilo game kwa kufuata maelekezo ambayo utakuwa amekuelekeza hapo, utajiingizia kiwango hicho cha coin katika balance yako. Pia ukishuka hapo utakutana na magemu zaidi kama hiyo unafanya. Ukigusa hapo, ina maana ukicheza na kufikia kiwango ambacho amekuelekeza, utajiingizia kiwango cha coin hicho. Kumbuka coin hizi ndio coin ambazo unazibadilisha na kuwa BITCOIN na utazipokea mara moja bila tatizo lolote. Ukigusa hili game ukicheza, lina kiwango cha coin hizo 2000 na kirahisi kabisa zitakwenda kuingia. Lakini pia ukiachana na magemu haya ambayo yako mengi sana kama unavyoona hapo, mengi, yani njia ambayo ni ya uhakika, na lazima kila siku utakuta na magemu mengine mengi utazidi kucheza, na kuhakikishia kama njia hii ukitumia vizuri, basi utakwenda kuona manufaa sana katika mambo haya ya kutengeneza pesa mtandaoni. Lakini pia kumbuka, ni njia ambayo mfano kama hapa nimezipenda ofa zake. Una uwezo wa kudownload tu application kama hii application ya Alibaba. Ukidownload unajikuta tayari umejiingizia kiwango hichi cha coin kama unavyoona hapo 2500 kirahisi kabisa. Okay, basi bila kupoteza muda ni kuonesha njia za malipo na namna gani unaweza kutoa coin ambazo unakuwa umezitengeneza. Okay, ukija hapa sehemu ya withdraw, ndio sehemu ambayo utakuwa unagusa baada ya kuwa sasa umekusanya kiwango chako cha point za kutosha. Tukigusa hapo utaona wanakuonesha kiwango chako cha point, kiwango chako cha coin katika mfumo wa hizo coin, lakini nakuonesha na thamani yake kama zikibadilishwa na kuwa Bitcoin hapo. Ukiangalia vizuri utaona kama ikibadilishwa kuwa Bitcoin ina thamani gani, na kama ikibadilishwa kuwa dola ina thamani gani. Kama unavyoona hapo, sijafanya chochote, lakini tayari nina kiwango ambacho ni sawa na 0.05 dola. Bado sijaanza kufanya kazi. Kwa hiyo kirahisi kabisa. Na kama utakuwa tayari umefikisha kiwango cha coin ambacho unataka kutoa, utagusa kati ya hizi coin. Unaweza withdraw katika Bitcoin wallet, Doge wallet, Light wallet pamoja na Dash wallet. Wewe mwenyewe utaamua namna gani unataka kutoa pesa zako. Lakini ukigusa hapo itakuhitaji tu kujaza address au ID ya wallet ambayo unataka kupokelea hizo coin zako, idadi ya coin za kutoa, password, na kisha kugusa kitufe hicho na moja kwa moja utapokea coin zako. Kwa hiyo kirahisi kama hivyo. Ni application ya uhakika. Utaweza pia kualika marafiki na kuingiza pesa kirahisi kabisa. Kwa hiyo ni application ya uhakika. Kwa hiyo moja kwa moja sasa tuende tukatazame namna gani unaweza kuipata application hii na wewe pia ukaanza kufanya kazi na kujiingizia kipato kirahisi kabisa katika simu yako mkononi. Kwa hiyo nimekuwekea link hapo kwenye maelezo. Ukigusa hiyo link itakupeleka katika tovuti ambayo inafuata kwa ajili ya kudownload. Okay, baada ya kuwa umegusa link ambayo nimekuwekea hapo chini kwenye maelezo, utaiona itakuleta moja kwa moja kwenye hii post ambayo nimeiandaa ikikuelekeza namna gani unaweza kutengeneza pesa kwa kucheza magemu. Basi nilisha izungumzia njia ya kwanza ambayo kama ulitazama video uliona application hii ya kwanza ya app Kalma. Kwa hiyo utapita hapo, utashuka chini kabisa utakutana na nje imeandikwa coin play kama inavyoonekana hapo picha. Okay, kama inavyoonekana hiyo picha, lakini chini hapa utakuta hichi kitufe. Kwa hiyo utagusa hicho kitufe kwa ajili ya kudownload hii application. Ni rahisi kabisa. Ukisha gusa, okay, ukigusa hiyo link itakupeleka moja kwa moja Play Store kwa ajili ya kudownload hii application. Kwa hiyo baada ya kugusa kitufe cha kuinstall kufanikisha kuinstall application hiyo na kisha kuopen. Kwa hiyo kwa mimi tayari nimeinstall, ndio maana imekuja hapa na tayari inaonekana nimesha
install application hii. Kwa hiyo baada ya kugusa ile link, moja kwa moja itakuleta mahali hapa kwa ajili ya kudownload hii application katika simu yako. Kwa hiyo sasa twende tukaone hatua za kufungua na kujisajili ili kuanza kufanya kazi kirahisi kabisa. Kwa hiyo baada ya kuwa umedownload na kufungua, itakuonyesha maelekezo haya ya mwanzoni haraka jinsi ambavyo inafanya kazi, jinsi ambavyo itakuwa ikikuendesha, ikikuwezesha wewe kutengeneza pesa na namna gani unaweza ku-withdraw coin zako na maelezo mengine mengi. Kwa unaweza kwa skip au ka slide namna hii kuyasoma ili kuelewa zaidi namna gani mtandao huu unafanya kazi na unakuwezesha wewe kutengeneza pesa. Lakini ukishamaliza utabonyeza hapo kitufe cha done, na baada ya hapo tutafika kwenye ukurasa wa kujisajili na kujaza taarifa zetu za msingi. Hapa hatua hii ya kwanza utagusa kitufe cha chini cha ku-agree. Kwa hiyo haya ni makubaliano na policy za mtandao huu au platform hii au app hii. Kwa hiyo utagusa hapo I agree, let's go. Kwa hiyo baada ya hapo utatakiwa kugusa hivyo. Baada kuwa umegusa hapo, kingine utachotakiwa kufanya ni kujaza jina lako la kwanza, kujaza username ambayo utakuwa unaitumia kwenye mtandao, kujaza email yako pamoja na password ambayo utakuwa umeiunda, na kisha kugusa kitufe cha create account ambacho kinaonekana hapo. Kwa hiyo nikijaza haraka hizo taarifa kama jinsi zinavyoonekana hapo, kama nilivyokueleza, rahisi kabisa namna hiyo kama unavyoona. Baadaye nitagusa kitufe cha create account kwa ajili ya kutengeneza account. Kwa hiyo itakuwa ikiload namna hiyo na kunipeleka moja kwa moja kwenye ukurasa ambao nikimaliza kuload tayari application yangu itakuwa imefunguka. Kwa hiyo kusajili na kulogin ni rahisi kama hivi. Kwa hiyo hatua inayofuata sasa nitakwenda kuonesha ni namna gani unaweza kutengeneza pesa. Nitakwenda kucheza game moja la mfano. Nimeona sio vyema nikiishia tu kuongea juu ni kuonesha na mfano wa kucheza game na kuingiza hizo coin. Kwa hiyo nitakwenda kucheza game la mfano na namna ambavyo coin zitakwenda kuingia. Nikigusa hiyo sehemu ya play and end, play time, nikigusa hapo ndio sehemu ya kucheza magemu na kuingiza pesa. Utaona inanitaka kwanza nikubaliane na vigezo vya matumizi. Nitagusa kitufe cha accept na nitakwenda kuonesha hatua kwa hatua namna gani unaweza kucheza magemu yanayopatikana katika hii platform. Japokuwa njia ni nyingi, lakini nataka nikuoneshe kwa upande wa magemu. Kwa hiyo nitakwenda kugusa njia moja hapo na utakwenda kuingiza kipato. Kwa hiyo utatakiwa kugusa hiyo sehemu ya permit usage access. Utahakikisha umeipa ruhusa application hii kufanya kazi. Kwa utagusa hapo access, uta-allow na kisha utarudi kwenye application yako kwa ajili ya kwenda kucheza game. Kwa hiyo ukirudi hapo itakuonesha haya magemu. Kwa hiyo hapo mwanzoni utaona kwamba utaweza kuingiza kiwango gani cha coin kwa kucheza hilo game husika na kwa kulicheza kwa vigezo gani. Kwa mfano kama hapo ukiangalia unaweza kuona hapa amezungusha kiwango ambacho unaweza kuingiza, na pia unaweza kugusa hiyo kama vile ukatazama namna gani hilo game husika unatakiwa kucheza au ukisha kuwa umedownload linaonekana namna gani. Labda nikikuonesha tu, nikijaribu kuplay hapo ili uweze kuona mfano wa game ambao limenivutia. Nikigusa hapo kwa ajili ya kutazama namna gani hilo game lina play kama unavyoona hapo. Ina maana nitakuwa nikitembea, huyu anafanya hivyo vitask vidogo ni magemu tu ya kila siku. Namna hiyo ukihakikisha kwamba ana survive na kufika mahali husika. Kwa hiyo nitakwenda kudownload ile game na kwenda kucheza, na nitakuonesha namna gani utakuwa ukiingiza pesa kwa kucheza hili game. Baada hapo nitagusa sehemu hii iliyoandikwa play now. Kwa hiyo nitagusa hiyo sehemu ya play now na moja kwa moja itanipeleka katika ukurasa ambao nitatakiwa kudownload hilo game na kisha kucheza. Kwa hiyo hapa ni Play Store, imenipeleka moja kwa moja Play Store. Nitagusa kitufe cha install. Kwa ukigusa kitufe cha install, tayari ile application itaona kule kwamba tayari umesha download application. Kilichobaki ni kucheza hilo game. Application iko na download kama hivyo. Kisha maliza kudownload. Kimaliza kudownload kama hivyo inavyoonekana. Na isubiri
Baada kuwa imedownload, nitagusa hapo kitufe cha play ili kwenda kuifungua na kuanza kucheza game hili kirahisi kabisa na kuingiza coin ambazo nitaweza kuzibadilisha na kuwa Bitcoin katika simu yangu ya mkononi. Okay, nikifungua hii application, okay, itakuwa kiload kama hivyo, tayari kwa kwenda kufunguka na kuanza kucheza. Okay, itakuwa ni level hizo, complete level kama jinsi ambavyo uliambiwa kule level ngapi. Kwa hiyo utaanza kwa kuplay hapo, ukigusa kitufe cha play utamtengenezea huyo mtu kama anavyoonekana hapo Njia. Nadhani watu mnaelewa namna gani ya kucheza magemu. Kwa hiyo nimetaka tu nikuoneshe hivyo kwamba utakuwa ukicheza hivyo game na tayari utakuwa ukijiingizia kiwango cha pesa. Kwa hiyo tukijaribu kurudi kule, mimi baada ya kuwa nimecheza kwa muda kidogo sasa, baada ya kumaliza na kumfikisha napotakiwa kufika, nitakwenda kurudi kwenye ile application yangu. Baada ya kumaliza level hiyo moja, utaona kimeongezeka kiwango kidogo cha coin. Tazama pale juu, utakwenda kuona kuna coin zimeongezeka. Kwa hiyo ukifikisha zile, jinsi unavyozidi kuongeza level zile ambazo unacheza, utakuwa ukishuhudia coin zinapanda hapo kama jinsi maelekezo ya game yalivyokuwa. Kwa ukifika ile level ya mwisho uliambiwa ufike, basi coin hizo utakuwa umezipata kirahisi kabisa. Kwa hiyo hivyo ndivyo mtandao huu niliokuletea siku ya leo. Ni mtandao ambao una njia nyingi sana za kutengeneza pesa, na nina matumaini kwamba ukiutumia vizuri utakwenda kufanikiwa. Kwa kama bado hujasubscribe, hakikisha umesubscribe ili kuendelea kupata njia rahisi sana za kuingiza pesa mtandaoni kama hizi.